السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى، لكم تكي رحمة نماني kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe kikao cha khairi na baraka biidhnillah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii, kwa kunipatia fursa kuweza kuungana na ndugu zangu katika msikiti wa Jamia katika mjiji la Nakuru. Na mji huu wa Nakuru ina nafasi kubwa katika maisha yangu na ina cheo kubwa katika moyo wangu, kwa sababu zaidi ya miaka 15 iliyopita nilipoanza kufanya da'wa, khutba ya kwanza niliwahi kutoa ni katika hii kaunti ya Nakuru, na ni khairi kubwa. Imepita takriban miaka 15 na muhadhara nilitoa katika msikiti huu pia, na imepita miaka mingi, na zaidi ya miaka 15 bado Imam Adam yupo na yotupatia fursa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala naye pia mjaze khairi, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie daima na abada tunapokutana tukutane katika vikao vya khairi. Ayuha almu'minun, darasa yetu ya leo itakuwa ni darasa inayofungamana na jambo muhimu sana kuhusiana na maisha yetu. Kuna kipengele kikikosekana katika maisha yetu tutafeli. Tutafeli duniani, tutafeli akhera. Na hiki kipengele kikipatikana katika maisha yetu, basi tumeahidiwa mafanikio duniani na mafanikio akhera. Nayo ni khashyatullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sifa hii ya kumwogopa Mwenyezi Mungu viumbe wengine wako nao kando na wanadamu. Wala rasihim, ukiangalia nani wanaongoza katika kumwogopa Mwenyezi Mungu ni malaika wake. Malaika wa Mwenyezi Mungu hawamuasi Mwenyezi Mungu, kama mnavyojua Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura At-Tahrim, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wa Allah hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya vile walivyoamrishwa, na wao hufanya vile walivyoamrishwa kwa sababu ya wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Nahl, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wanamuogopa Mola wao aliyekuwa juu yao na wanafanya vile walivyoamrishwa. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha kwamba wao wako na khashya, hawa malaika wa Allah wako na khashya. Mwenyezi Mungu asema, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Hawa malaika Mwenyezi Mungu yajua juu ya malaika wake, na hawa malaika hawezi kumtetea mtu ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, ambaye na idhni ya Mwenyezi Mungu hupatikana ikiwa Mwenyezi Mungu amemridhia yule mja, na juu yake hawa malaika wanamuogopa Allah. Na malaika na ukubwa waliokuwa nao wanamuogopa Allah sana. Jibril alayhi salam na maumbile aliyoumbwa nayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwona Jibril kwa maumbile yake vile Allah alivyomuumba mara 2. Baadhi ya riwaya zimekuja mara 3. Na Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sura ya wanadamu, hasa zingine akija katika sura ya sahabi Dihyat al-Kalbi radhiyallahu anhu arda. Lakini kuna wakati 2 ar-Rasul alimuona Jibril alayhi salam kwa maumbile yake vile Allah alivyomuumba. Asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Jibril kwa maumbile yake, na alikuwa ni mkubwa, na alikuwa na mbawa 700. Mbawa moja peke yake, only one wing, yaziba kuanzia mashariki mpaka magharibi, mbawa moja. Na Jibril alayhi salam
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuona siku alipochaguliwa kuwa mtume, alipokuja kumbana, kisha baadaye Rasul alipokimbia akimwendea mke wake Ummul Mu'minin Khadija akimwambia zamiluni zamiluni, akimwangalia juu amwona Jibril kwa maumbile yake. Jibril, Ar-Rasul akaona huyu ni nani, kana kwamba yotaka kuwa mwenda wazimu. Ar-Rasul akawa yuogopa na yotetemeka kwa sababu hajawahi kumuona Jibril kabla hapo. Na wakati wa pili alimuona Jibril kwa maumbile yake ni usiku wa Isra wal Mi'raj, namna alivyokuwa mkubwa na mbawa zake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mbawa yake moja peke yake yafinika from east to west. Na Jibril alayhi salam ambaye alichimba kwa mbawa yake moja, akaichimba mji waliokuwa qaumi Lut, akawabeba mpaka mbinguni na akaifinika, akaileta mji yote upside down. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema nilimuona Jibril usiku wa Isra wal Mi'raj, na tulipoanza kufika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kila tunapomkaribia Allah, tunapoenda mpaka mbingu ya saba, namuona Jibril yuanza kubadilika. Mara namuona Jibril anakuwa ni mnyenyekevu na akimwogopa Allah sana jalla jalal. Basi kiasi cha kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ukimuona Jibril kalhilsil bali, utafikiri ni busati iliyowekwa chini. Leo ukimwambia mtu huyu mtu nimemweka chini, nimemlaza, kumaanisha huyu mtu umemweza. Asema Jibril na ukubwa wake alivyokuwa, lakini kila tunapokaribia mbingu ya 4 twaenda mbingu ya 5, namuona Jibril yabadilika mpaka inafika sehemu aniambia Muhammad, mimi sijawahi kuruhusiwa kupita hapa, wewe nenda peke yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye Jibril, umenitoa huko kote waje kuniacha hapa, twende. Ambia hapa mimi siwezi kupita, wewe nenda kazungumza na Allah. Hivi ndio walivyokuwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Na hii sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na khashya, amini usiamini, viumbe waliokuwa katika ardhi kando na wanadamu wako nao, ikiwemo mawe na majabali. Allah subhanahu wa ta'ala asema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Kando na majabali, asema Allah subhanahu wa ta'ala, lau hii Qur'ani tungeshukisha juu ya majabali, mungeona namna ingevopasuka kwa sababu ya kumwogopa Allah. Na si ati kwamba mawe na majabali hawamwogopi Allah, tayari wanamwogopa Allah. Kuna mawe zinaporomoka kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati aw ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Kuna baadhi ya mawe zikiporomoka, zaporomoka si eti kwa sababu ya mawe au kwa sababu ya maji au kwa sababu ya mtetemeko wa ardhi. Kuna zingine zinaporomoka kwa sababu ya khashya ya Mwenyezi Mungu. Na waja wazuri wa Allah, waja wema wa Allah, kuna wanadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia hii khashya, wakiwemo mitume wa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala wasifu mitume wake asema alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Mitume wangu ni wale ambao, waja ambao wanaofikisha ujumbe wangu, wa yakhshawnahu, na wanamuogopa Allah, wa la yakhshawna ahadan illa Allah, hawamwogopi mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao walioshika njia mitume wakabeba ilmu, Allah pia akawapatia hiyo khashya. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hasa hii sifa ya khashya ikipatikana katika maisha yako, wallahi umefanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema anakuangazia juu ya wale ambao walioamua kumwogopa Mwenyezi Mungu, ya kwamba watapata malipo makubwa.
innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, kwa hakika wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala wameahidiwa kwamba Allah atawasamehe na wameahidiwa malipo makubwa. Allah akabainisha kwamba hawa wataambiwa wengine janna, wale ambao walipokuwa duniani kabla hawajafanya kitu walikuwa wakijiuliza, je, hili jambo litamudhi Allah ama haimudhi? Wakimuogopa Mwenyezi Mungu lisije likamkosea Allah. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, Allah alisema kwamba hii janna Mwenyezi Mungu ameletea wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hawa ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, qurriba lahum, imeletwa karibu janna kwao. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, kisha nikumbushe sheikh, ala si uzlifatil jannatu, afwan, hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya ar-rahmana bilghayb wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalam dhalika yawmul khulud. Allah bainisha wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu, ikifika siku ya kiyama wataambiwa nyinyi ingieni janna, ingieni janna. Na hii khashya haimaanishi kwamba ikiwa ufanya madhambi usimuogope Mwenyezi Mungu. Shetani asije akakwambia wewe hii sifa huwezi kuwa nayo. Kuna watu ambao walikuwa wakimuogopa Mwenyezi Mungu lakini wanateleza na wanarudi nyuma. Katika visa vya Bani Israil na iliyothibiti katika hadithi sahih, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha hali ya mtu ambaye alikuwa akimuogopa Mwenyezi Mungu na pia aliwahi kufanya makosa kadhaa. Akawaambia watoto wake alipohisi ya kwamba imefika na imewadia wakati wa kufa, akaambia wanao, mimi hii hali niliomo naona napelekwa motoni. Kwa hivyo fanyeni hivi, nikifa usinizike, munichome. Ukishanichoma ihruquni, kisha akasema thumma shaquni, kisha zile mifupa zikizobakia kisha muzisage. Ikishakuwa budhr, ikishakuwa poda, thumma dharuni, kisha munimwage katika anga, nisfaha fil bahri wa nisfaha fil ard. Kwa nini? Akasema kwa sababu namuogopa Allah na kuna mambo mimi nimeyafanya, Allah akinipata Mwenyezi Mungu atanipatia adhabu kali. Wale watoto walipokufa babao wakamchoma, alipobakia mifupa, ilipobakia wakasaga ile mifupa, ikabakia kwa unga, wakafuata wasia wa babao, nusu ya unga wakaeka juu ya anga, juu ya ardhi, na nyingine wakamwaga baharini. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Allah akatoa amri, kun, kuwa. Hapo akaletwa, akawa yule mja akasimamisha mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza, ma hamalaka ala hadha, nini imekufanya uwe ni mwenye kufanya vitendo hivi na kutoa wasia kama huu? Asema, ya Allah, mimi najua nilivyokukosea, lakini nakuogopa na naogopa adhabu yako. Allah akamwambia, ni hivyo ndio umefanya kwa ajili ya kuniogopa? Akamwambia, naam ya Allah. Allah akamwambia, nimekusamehe, ingia janna. Hadithun sahih. Sasa huku kumwogopa Mwenyezi Mungu ni dharura ipatikane katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba atakayemwogopa hapa duniani, basi ikifika siku ya kiyama atapata amani. Lakini yule atakayeishi hapa duniani hamjali Mwenyezi Mungu wala hamuogopi Mwenyezi Mungu, ikifika siku ya kiyama, come the day of judgment, mtu huyu atapata hofu na atakuwa ni mwenye kuingizwa motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala aapa katika hadith sahih,
Allah subhanahu wa ta'ala yuapa asema wa izzati wa jalali, wa izzati wa jalali, na apa kwa ukubwa wangu na kwa utukufu wangu. Wa izzati wa jalali la ajma'u li'abdi amnaini au khawfaini, mja wangu hapati amani mara mbili au hapati khaufu mara mbili. Huwezi kuishi amani hapa duniani humuogopi Mwenyezi Mungu ukapata amani siku ya kiyama, na huwezi kuwa na hofu hapa duniani ukapata hofu siku ya kiyama. Haiwi hivyo. Allah asema na apa kwa utukufu wangu, mja wangu hawezi kupata amani mara mbili na hawezi kupata hofu mara mbili. Man khafani fi dunya amantuhu fil akhirah, atakayeniogopa hapa duniani basi ikifika siku ya kiyama atakuwa na amani, haingizwi motoni. Allah asema katika Qur'an, afaman yulqa fi an-nari khairun amman yati aminan yawm al-qiyamah, nani aliyekuwa bora, nani yuko katika hali nzuri? Afaman yulqa fi an-nari khair, yule ambaye atakayepata hofu na atio ndani ya moto siku ya kiyama, huyu ndio yuko katika khairi. Amman yati aminan yawm al-qiyamah, ama yule ambaye atakayekuja kwa amani siku ya kiyama kwa sababu alimuogopa Allah duniani. Afaman yulqa fi an-nari khairun amman yati aminan yawm al-qiyamah i'malu ma shi'tum, i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah sema fanyeni mnavyotaka, ishini duniani mnavyotaka. Mwenye kuniogopa niogope, mwenye kutonijali akae hivyo hivyo, kaeni mnavyotaka. Lakini siku ya kiyama tutakuja, tutakutana, na mimi hapa duniani na waona. Innahu bima ta'maluna basir. Allah asema nayaona yale mnayoyatenda. Watukufu wa Islamu, hofu ya Mwenyezi Mungu lazima ipatikane katika maisha yetu. Lakini huenda mmoja akajiuliza maswali, ikiwa nataka nimuogope Mwenyezi Mungu na hii hofu na khashya ipatikane katika maisha yangu, nimuogope Allah jalla jalaluhu, nifanye nini? Kila kitu ina sababu, kila kitu ina sababu. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba there is a formula for everything. Kila kitu kina sababu. Ukifuata hiyo formula utafanikiwa. 1+1 haitawahi kuwa 20. 1+1 itakuwa ni 2. Kadhalika Mwenyezi Mungu amejalia anayetaka kumwogopa, basi ziko sababu zimetajwa ima katika Qur'ani au katika Sunna. Nitawatajia sababu chache kumalizia maneno yangu. Sababu ya kwanza ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ni umuombe Allah kujalia umwogope. Umuombe Allah kujalia umwogope. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumiliki kila kitu. Ukitaka khairi yoyote iko katika mikono yake. Wal khairu kulluhu biyadihi. Khairi yote unayotaka ya dini, ya dunia, ya akhira iko katika mikono ya Allah jalla jalali. Hasa hautaki khairi ya dunia, hautaki khairi ya akhira, hautaki khairi ya dini, illa utakuwa ni mwenye kuipata. Hautakuwa ni mwenye kutaka haya mambo matatu illa utakuwa mwenye kuipata katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah amjalie apate khashya. Alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka min khashyatika fil ghaibi wa shahada. Allahumma inni as'aluka min khashyatika fil ghaibi wa shahada. Ewe Allah, ewe Mola wangu, nakuomba unijalie nipate hofu yako na khashya, nikuogope, nipate hofu tena bil ghaibi wa shahada au fil ghaibi wa shahada, sawaan nikiwa peke yangu au sawaan nikiwa mbele ya macho ya watu. Kwa nini? Kwa sababu watu ni rahisi wapate khashya mbele ya watu, lakini kuna watu wengi wanafeli wakiwa mbali na macho ya watu. Hapo ndo watu hufeli.
Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ya Allah, ewe Mola, inni as'aluka, mimi nakuuliza na nakuomba unipatie khashya, ni kuogope fil ghaibi washahada, sawaan niwe mbali na macho ya watu au mbele ya macho ya watu. Kwa hivyo yule ambaye anayetaka kupata sifa hii, sifa ambayo mitume wa Mwenyezi Mungu walipewa, sifa ambayo malaika wa Mwenyezi Mungu walipewa, basi amuombe Allah amkabidhi na Allah atakupatia. Jambo la pili, kwa mtu yote anayetaka kumwogopa Mwenyezi Mungu, lazima amjue Allah ni nani. Tenga wakati usome dini yake. Tenga wakati umfahamu Allah ni nani. Miaka nenda miaka rudi, waenda kusoma mambo ya kidunia, lakini hujawahi kutenga wakati kumjua Allah ni nani na kujua Mwenyezi Mungu amekuamrisha nini na kufahamu Mwenyezi Mungu amekukataza nini. Tenga wakati, soma, mjue Allah. Ar-Rasul, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba wale ambao watakaomjua Mwenyezi Mungu basi watapata kuwa na hofu na watapata kuwa na khashia. Ndipo Allah akasema, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wale ambao waliokuwa na khashia na wanaomuogopa Allah zaidi ni wale ambao waliojipamba na sifa ya elimu, wakamjua Allah ni nani. Hasa wewe wasema wataka kumuogopa Allah na humjui Allah ni nani, vipi itaingia akili? Mwanadamu hamuogopi asiyemjua, na mwanadamu hampendi asiyemjua. Ukimjua Mwenyezi Mungu utampenda, ukimjua Mwenyezi Mungu utamuogopa. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ana a'lamukum billah wa atqakum billah wa akhshakum billah. Hakuna ambaye anayemjua Allah kuniliko na hakuna anayemuogopa Mwenyezi Mungu kuniliko. Hasa ulama wakasema sababu ya Rasul kumuogopa Allah zaidi kuliko mtu yoyote ni kwa sababu hakuna mtu yamjua Allah zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa kwa mtu yoyote ambaye ni mkweli ataka kumuogopa Allah, basi tenga wakati umjue Allah ni nani. Na Mwenyezi Mungu utamjua kwa kusoma dini yake, na hasatan weka nguvu katika mambo mawili. Weka nguvu katika mambo mawili. Jambo la kwanza, asma'ihi wa sifati. Mjue Mwenyezi Mungu kwa majina yake tukufu na kwa sifa zake. Allah huwa Allah. Ni nini maana Allah? Huwa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Yote hayo wakuwa ni mwenye kujua. Al-Mutakabbir yamaanisha nini? Al-Jabbar yamaanisha nini? Al-Qahhar yamaanisha nini? Hasa ikiwa utamjua Allah kwa sifa zake na kwa majina yake, basi utapata kumpenda na utapata kumwogopa. Njia ya pili ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni tafakkur wa tadabbur bi makhluqati. Kumjua Mwenyezi Mungu kwa kuangalia viumbe vyake na kuzingatia na kufikiria vile Allah alivyo kupitia viumbe vyake. Imagine ikiwa Jibril alayhi salam, Jibril na ni malaika wake, Jibril alayhi salam, mbawa yake moja ukubwa wake yaziba mashariki mpaka magharibi. Wewe ukijilinganisha na Jibril wapi na wapi? Na Jibril na Allah wapi na wapi? Jalla jalaluhu. Hasa ukiwa kule juu angani, ukiwa umepanda ndege, alafu una watu kama wadudu au saa zingine hata huwaoni, Mwenyezi Mungu kule juu sisi ni saizi gani ukitulinganisha? Jalla jalaluhu, jalla jalaluhu. Kulinganisha na kujua kupitia viumbe vyake. Waona jabali kubwa, sema subhanallah, lakini Mwenyezi Mungu aliyeumba ndo mkubwa zaidi, wasema Allahu akbar. Kupitia viumbe vya Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kufahamu Allah ni nani na utamjua na kumwogopa Allah. Malaika wanaobeba arshi ya Allah, malaika wanaobeba arshi ya Allah wako wanane.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha namna walivyokuwa wakubwa. Asema mmoja wao, ma baina shahmati udhuni wa katifi, masafa iliyoko baina nyama ya sikio, sehemu wanawake hudunga vipuli, nyama ya sikio, shahmati udhuni wa katifi, na bega, masafa iliyoko between these two, sehemu hii mpaka hapa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, lau mmoja wenu atatembea kufika hapa mpaka hapa, hiyo distance peke yake yachukua takriban miaka 500. Jalla jalali, subhana. Hawa ndio malaika wake. Ikiwa malaika wake wako hivyo, basi Allah atakuwa vipi? Na siku ya kiyama malaika hao watashuka, na hawa malaika wa Arsha Mwenyezi Mungu wakishuka namna walivyokuwa wakubwa, watu watafikiria kwamba hao ndio Mwenyezi Mungu amekuja. Watasema mimi si Allah, Allah yuaja. Usishangae na ukubwa wetu, msishangae na ukubwa wetu. Mwenyezi Mungu yuaja, Mwenyezi Mungu yuaja. Hawa ndio malaika wa Allah. Sasa kila unapoona viumbe wa Mwenyezi Mungu ukazingatia ukubwa wa Allah, basi utakuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho, sababu ya mwisho, kando na kumwomba Allah, kando na kusoma elimu na kumjua Allah ni nani kupitia majina yake tukufu na kupitia sifa zake tukufu na kupitia maumbile yake na kupitia kuzingatia viumbe vyake, jambo la mwisho, yale ambayo Mwenyezi Mungu amekwambia katika kitabu chake, shikamana nao na ufuate. Hii elimu ambayo tuliokuwa nayo, ambayo tunayosoma, haina faida ikiwa hautafuata mafundisho yake na mwelekeo uliopewa. Siku hizi elimu ni nyingi, sawa niwe umesoma madrasa, ama sawa ni video umesikia, ama sawa ni darasa umehudhuria, information ni nyingi, lakini watu hawafuati vile wanavyoambiwa. Kila mmoja yajua siku hizi, lakini kila anayepata elimu ya kuachia pale pale. Na wale waliofanikiwa ni wale ambao wanafuata yale ambao walioyasoma. Mwenyezi Mungu atujalie tu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atoa bishara kwa waja wake. Asema, wabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hao wenye akili. Wenye akili ni wale ambao walipopata elimu waliatekeleza. Leo umesikia umuhimu wa khashya na faida ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na hasara ya kutomwogopa Mwenyezi Mungu. Nayo hasara ni gani? Faida tumetaja, man khafani fi dunya amantuhu fil akhirah wa man aminani fi dunya akhaftuhu fil akhirah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, atakayekuwa na amani hapa duniani, hanijali yuishi atakavyo, basi ikifika siku ya kiyama atakuwa ni mwenye kupata hasara na atapata hofu. Na siku hiyo kuna mateso, kuna joto, kuna kiu, kuna adhabu. Na siku hiyo watu watakuwa ni wenye kuwa na hofu kiasi cha kuwa kila mmoja asema, sijui naingia janna ama sijui naingia na. Lakini kuna watu siku hiyo watapata amani, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawana hofu wala hawana huzuni. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na hofu duniani. Nimalizie kwa kisa. Katika watu ambao waliopitia dunia hii, ambao daima na abada walikuwa na hofu ya Allah, ni mmoja katika wema waliotangulia, ajulikana kwa jina ya Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi alikuwa ni khalifa, na yeye alikuwa khalifa kwa muda wa miaka 2.5, takriban miaka 3.
na alileta mabadiliko na alimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo Umar ibn Abdul Aziz alipoleta mabadiliko mpaka ikawa mali ya Waislamu haichezewi, baraka ikapatikana, ikawa watu wanapewa mali, ikawa kila mmoja yuko katika hali nzuri kiasi cha kuwa zaka ikitolewa hakuna wa kupokea, yani kumaanisha kila mtu yuko sawa. Na huyu Umar ibn Abdul Aziz alipofunga mifereji ya watu corruption walipokuwa wakifanya na wakiibaiba, mwisho wakaja wakamwekea sumu wakamuua. Na huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa katika royal family, katika khalifa, katika dola Umawiya, katika khilafa alikuwa naye na alipokuwa khalifa, na mke wake alikuwa ni kazini yake Fatima. Na huyu Fatima binti Abdul Malik babake alikuwa ni khalifa, ndugu zake watatu walikuwa ni makhalifa, na mume wake Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni khalifa, mwanamke ambaye ameleleka kwa neema. Na huyu Umar ibn Abdul Aziz wakati ammi yake alipokuwa khalifa na cousins wake walipokuwa makhalifa, alikuwa ni governor katika mji wa Madina. Lakini siku alipofanywa kuwa khalifa, kuwa amiri almu'minin, khalifa wa Waislamu wote, alileta mabadiliko, akawa na misimamo. Siku moja ikiwa amekaa na mke wake amhadithia, akamwambia, je, wewe wakumbuka siku zetu tulipokuwa tukiishi maisha mazuri? Wakumbuka siku zile nilipokunulia hivi, nilipokunulia lile, nikakufanyia hivi, nikakufanyia vile? Fatima akamwambia, ya Umar, اليوم anta aqdar, ewe Umar, leo una uwezo zaidi, leo wewe ni khalifa, wakati ule ulikuwa ni governor, leo wewe ni khalifa. Umar radhiyallahu anhu akainuka, akawa ni mwenye kusema, inni akhafu Allah, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Mimi namuogopa Allah, mali ya umma mke wangu siwezi kukupatia, namuogopa Allah, namuogopa Allah. Kwa hivyo usione kwamba leo mimi ni khalifa basi waweza kupata kila kitu. Akainuka akaanza kulia, mpaka Fatima akaanza kumtuliza mume wake, akamwambia, mume wangu, najua wala sikutii pressure yoyote. Nini kilichomfanya yeye asitumie mali ya umma namna anavyotaka? Hofu min Allah. Kiasi cha kuwa walipomtilia sumu ikawa hali imezidi kuwa mbaya na kuzoroteka, mauti ikamfikia. Akaja mjomba ambaye ni ndugu yake Fatima, akaja mjomba wa watoto wake, alikuwa ameacha watoto takriban 14 wadogo wadogo. Alipokuja huyu khali wa watoto wake ambaye ni ndugu yake Fatima, mke wake, ni shemeji yake, akaja akamwambia, ya amiri almu'minin, wewe waacha watoto wako, hujaachia kitu, hujaachia kitu watoto wako. Akawaita, akaambia, nitieni watoto wangu. Akawakusanya, akawaambia, wanangu, Mwenyezi Mungu shahidi ajua namna ninavyowapenda, na Mwenyezi Mungu shahidi yajua namna nilivyokuwa tayari kufanya lolote kuwasaidia ikiwa haitamudhi Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na khiari mbili mimi, asema, I had 2 options. Nilikuwa na khiari mbili. Khiari ya kwanza, niwapatie maisha mnayotamani hapa duniani na niwatolee kutoka pesa za Waislamu, hazina, Baitul Mal, muishi mnavyotaka, mustarehe hapa duniani, kisha mimi kesho niingie motoni. Au khiari ya pili, the second option,
muishi kama waislamu wote, kile ninacho uwezo niwapatie, lakini kifika siku ya kiyama Mwenyezi Mungu asiniingize motoni. Nikawa na hizi options mbili, nikachagua ya pili. Nyinyi hata kama hamtaishi maisha ya watoto wa kifalme kama wengine waliotangulia, lakini mimi nisiingie motoni. Nawaambia hivi, hakuna Muislamu mtakayokutana naye ila atawaheshimu na atawapenda kwa sababu ya namna mimi nilivyoishi na raia wangu, na nimewachia Mwenyezi Mungu, na nimewachia dua zangu. Nendeni. Hasa katika hali kama hiyo, na Umar bin Abdul Aziz ameacha peke yake, mara akasikia akisema marhaban bihadhihi alwujuh at-tayyiba laysat biwujuh al-insi wal jinn. Asema marhaba, naona hizi sura nzuri na si sura za malaika wala si sura za wanadamu wala jini. Karibuni, nilikuwa nawasubiri, kumbe ni nani? Ni malaika wamekuja kuchukua roho yake. Ayuha almu'minun, hapo akasema tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Asema mimi niliishi duniani nikingojea hiyo akhirah, na hiyo akhirah na mtu kufanikiwa kesho, Mwenyezi Mungu amebainisha kwamba mtu lazima awe na sifa mbili. Sifa gani? La yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Ni watu ambao hawana kibra, hawajioni kwamba wao wako juu ya watu, wala fasada, wala hawaleti ufisadi katika ardhi. They don't bring corruption. Na mimi niliishi duniani kwa aya hizi mbili, awaambia wale malaika. Alafu hapo Umar bin Abdul Aziz mkono wake ukaanguka, na hivyo ndo roho yake ikaondoka. Ni mja ambaye alikuwa na fursa ya kutumia mali ya umma namna anavyotaka, lakini nini ilimzuia? Hofu min Allah. Hakuweza kumpatia maisha mke wake namna anavyotaka, maisha ya mke wa mfalme. Nini kilichomzuia? Hofu min Allah. Hakuweza kuwapatia watoto maisha watoto wa kifalme kama wengine walivyotangulia. Nini limemzuia asifanye hivyo? Hofu min Allah. Ndugu waumini, tukimwogopa Mwenyezi Mungu, mambo mingi tutaepukana nayo. Nakumbuka hii aya daima na abada. Nafsi ikikushawishi na shetani akikutia waswasi, kumbuka aya hii na umwambie shetani, inni akhafu Allah. Nakumbuka aya hii, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Mimi naogopa nikimuasi Mola wangu kuna siku ya adhabu nzito inayonisubiri. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie hofu na khashya, kwa sababu maisha bila khashya hautaishi maisha mazuri. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu hadhulumu mja wa Mwenyezi Mungu. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu hadhulumu mke wake. Ndipo ulama wakasema, zawij ibnataka taqi, mwezeshe binti yako mtu anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? In ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadhlimha. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu, ukimwozesha binti yako, siku akiwa na binti yako kama mke wake, akimpenda atamkirimu, na siku akikasirishwa akimchukia hatamdhulumu. Kwa nini asimdhulumu na ana uwezo wa kumdhulumu? Amogopa nani? Allah. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikipatikana katika majumba zetu, wake zetu wataishi vizuri. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikipatikana katika majumba zetu, itakuwa watoto wetu wanaishi vizuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam apita mahali, amona sahabi moja mpiga mtoto vibaya na kumpiga. Ar-Rasul akamwambia, jua ya kwamba ikiwa wajiona una uwezo wa kumpiga mtu hivyo, ujue kwamba Allah ana uwezo zaidi juu yako. Yule akiangalia nyuma, amona ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni mtoto mdogo, alikuwa ni slave wake. Asema, ya Rasulullah, nimemwachilia, siwezi kumpiga. Hata nimemwachilia, he's free, nimemwachilia from day, kuanzia leo. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikipatikana,
katika biashara zetu hatutafanya ghishi, hatutakuwa ni wenye kuwaibia watu, wala hatutakuwa ni wenye kufanya khiana, wala hatutakuwa ni wenye kudhulumu watu. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikosekana, lakini ni viki ndani ya majumba. Wake zetu watateseka, waume watateseka, watoto watateseka, jamii itateseka, viongozi watateseka na raia watateseka. Tumomba Allah tujalie tupate hofu na khashia. Allahumma inna nas'aluka min khashyatika bil ghaibi wash shahada. Allahumma inna nas'aluka min khashyatika bil ghaibi wash shahada. Allahumma inna nas'aluka min khashyatika fil ghaibi wash shahada. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.